Mambo vipi Tech Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa. Labda nikuulize tu kwa haraka haraka, unajisikiaga vipi unapopata ile message ya kutoka Voda au Airtel au Tigo wanakuambia mpendwa mteja umetumia 90% ya MB zako au umetumia 90% ya kifurushi chako? Haujisikii vizuri eh? Sasa leo nakwenda kukufundisha ni jinsi gani utaweza kubania matumizi ya internet yako au kuokoa matumizi ya internet yako ambayo yalikuwa yanapotea bila wewe kujua. Internet kifurushi chako MB nyingi zinapotea bila wewe kujua, na kwenda kuonyesha trick mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuokoa hizo MB zako zisipotee bure na ukatumia vizuri kifurushi chako. Kabla ya kuanza, ni vizuri kujua kwamba simu yako au smartphone yako inatumia internet kwenye njia mbalimbali. Yani vitu vingi vinatumia internet yako. Sio tu vile unavyoangalia message zako WhatsApp au sio pale tu unapopiga simu WhatsApp au unapofungua video YouTube, hapana. Kuna njia mbalimbali ambazo simu yako inatumia internet wakati mwingine bila wewe hata kujua. Sasa basi, kuna vitu unatakiwa ufahamu. Internet kwenye simu yako inafanya kazi kubwa nyingi kutasema kwenye background bila wewe kujua, tofauti tu na kukupa message za WhatsApp na kuingia Facebook na vitu kama hivyo au kuingia YouTube. Internet inatumika kwenye simu karibia kote. Unaona eh? Mfano haraka haraka tu, internet inatumika simu yako inapoji-update. Internet inatumika simu yako inaposave picha kwenye cloud storage. Internet inatumika pale simu yako inapokuwa ina refresh WhatsApp messages ili ziingie. Internet inatumika pale ambapo sasa unatumia kawaida wewe unapoingia labda kufungua video, kufungua picha na vitu kama hivyo. Internet inatumika mara nyingi sana kwenye simu yako, na kuna wakati pia internet inatumika bila wewe kujua. Unaona, MB zinaenda bila wewe kujua kwa kutumia application kama vile Google Maps zinasoma location yako ulipo, zinasoma ni location yako ulipo. Kwa hiyo basi leo nakwenda kuonyesha ni jinsi gani utaweza kugundua internet yako inaendaga wapi internet yako inavuja, inamwagikia wapi ambapo wewe huoni. Unaona? Alafu nitakupa na tricks zingine kadhaa ambazo zitakusaidia kufanyaje? Kuweza kusave matumizi yako ya internet, kupunguza matumizi yako ya internet. Hakuna kitu kinaboa kama uko zako labda ni usiku muda umeenda, alafu ghafla MB zinaisha na hauna salio kwenye simu. Maduka yamefungwa, ni usiku, unatamani labda uingie uangalie vitu online alafu hauna MB. Au unaamka asubuhi, check hivi, hakuna MB. Inauma sana hiyo. Kwa basi chukua simu yako alafu twende, fuatana na mimi ninapoenda kufanya setting hizi. Alafu utanipa basi matokeo, comment hapo chini andika, je, imekusaidia? Je, trick hii ndio imekusaidia? Ulikuwa unamaliza MB zako sana kwenye nini? Au umeenda umeona MB zako zilikuwa zinaisha wapi? Comment hapo chini niweze kuona. Okay. Kwa hiyo niko kwenye setting ya simu yangu hapa, na kitu cha kwanza nataka ufanye, njoo kwenye setting, alafu njoo kwenye mobile network, alafu njoo kwenye data usage. Data usage maana yake matumizi ya internet yako. Ukiangalia hapa, utaona kwa hapo nimetumia kwenye line yangu ya kwanza ya Airtel nimetumia GB 16.39, na ukishuka chini utaangalia kwamba sehemu ambayo imetumia data nyingi sana ni kwenye nini? Ni kwenye tethering. Kama unaona hapa, tethering and hotspot GB 7.47, maana yake natoaga internet kwenda kwenye kompyuta yangu, na hiyo ndio natumia data internet nyingi sana. Ukija kwenye more data setting, kuna monthly data limit. Unaweza kuweka monthly data limit, yani ukalimit kwamba ndani ya mwezi, ndani ya muda fulani mimi nitatumia labda MB 900 au MB 800. Unaona? Unaweza kuweka labda simu unajiunga data yako ya GB 1 na unataka uitumie vizuri na usitumie ovyo ovyo. Labda kishafika 600 unaweka limit kwamba ifanyaje? Stop, iache kutumia. Kwa hiyo hata kama simu yako inatumia data bila wewe kujua, ukiseti data limit, ukaseti MB monthly data limit kwa mwezi isizidi MB 600, ukaweka limit hiyo. Ikifika hiyo limit itaacha kutumia data zako. Alafu utarudi sasa kuangalia, kumbe kuna kitu kinatumia data nyingi sana, ni hichi hapo utakiona. Lakini sasa hapa kwenye data usage kwa mwezi huu peke yake, unaona data usage this month. Kwa mwezi huu utaona kwamba YouTube imekula GB 2.20 na hotspot imekula GB 7.47. Sasa unaanza kuangalia hapo, utaanza kujua okay, mimi natumia data kubwa sehemu gani. Unaona kwenye hapo inafuata ni WhatsApp, ni Instagram, inafuata WhatsApp Business, inafuata live football. Unaona kwamba okay, kumbe data nyingi natumia kwenye vitu fulani. Na inafuata baada hapo ni Apple Music inatumia MB 600. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kuna app fulani ambayo inatumia data yangu nyingi sana. Sasa ukishagundua hicho, anza kuangalia kwa nini hii app inatumia GB, inatumia data yangu nyingi, MB zangu nyingi kuliko app nyingine yoyote. Ukishajua hapo kwamba kwa nini inatumia data nyingi sana, unaweza ukafanyaje? Ukacontrol matumizi ya hiyo app. Sasa ukitaka, sasa tuseme labda unataka kuangalia video YouTube. Ukitaka kuangalia video YouTube vizuri bila kutumia data nyingi, njia rahisi na nzuri sana ni hii hapa. Ingia YouTube, fungua video yako unataka kuangalia. Ukishafungua ile video, weka pause, alafu njoo kwenye setting hapa. Ukija kwenye setting utaenda kwa unapata video quality. Hii video quality ina affect sana matumizi ya internet yako. Njoo kwenye video quality. Utaona amekupa hizo option hapo. Kuna auto. Sasa usiweke kwenye auto. Iondoe kwenye auto. High picture quality usiweke kabisa, high picture quality. Data saver usiweke data saver, na advanced utaenda kwenye advanced hapa. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukiweka auto itaenda automatically, itaangalia uwezo wa internet yako, itakufungulia video high quality kulingana na uwezo wa internet yako. Sometimes inaweza kutumia hata MB 500 kwa kuangalia video moja tu, MB 200 kwa kuangalia video moja tu. Kwa hiyo cha kufanya, njoo kwenye setting, njoo kwenye quality, alafu shuka chini hadi advanced, fungua advanced. Kwenye advanced hapa utaona kuna hizi option hapa. Sasa ushauri wangu haraka, kama unaangalia video YouTube ambayo video ni ya maongezi tu ambayo sio lazima uangalie, weka kwenye quality ya chini kabisa ya 144. Quality ya 144. Hii hapa 144 ya mwisho kabisa. Hii 144p inachukua MB chache sana kuplay video. Yaani unaweza kushangaa video ya dakika 5 umetumia MB 10 au MB 15 kuangalia video ya dakika 5, kwa sababu inatumia quality ndogo sana. Au kama unataka kupata quality nzuri kidogo, kumbuka kwamba kuangalia video kwenye simu haihitaji quality hali ya juu, kwa sababu nikisema niweke 720p au 1080p nikiweka kwenye simu, bado sitaona ile 1080p halisi kwa kutumia simu au 720 halisi kwa kutumia simu. Ile utaona labda kama unatumia screen ya computer au kama unatumia screen ya TV yako, ndio utaona hiyo 720 au 1080p. Lakini ukika 240 unaangalia video yako vizuri kabisa tu bila shida yoyote. Kwanza kabisa unaona quality sio mbaya, sio, inaonekana vizuri. Na ni 240. Hata ukiweka 144. Njoo hapa. Weka 144. Hii video imegawanyika mara mbili. 144 kawaida, yani mtu ambaye sio mtu anayefuatilia. Quality inaonekana vizuri kabisa. Unaona? Huna haja ya kuweka quality ya juu kwenye simu, kwa sababu simu ni screen ndogo, screen ya simu ni kadogo sana. Unaona eh? Kwa hiyo kama ni hivyo unaangalia vizuri tu kawaida. Kama unaangalia video hii, nitailink hapa kwenye kona, utaiona tu. Bonyeza hapo uangalie video hii ya usinunue iPhone 13, ni video nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa YouTube, hivyo ndio ambavyo unasave matumizi ya internet kwa YouTube, kwa sababu YouTube ndio inakula internet sana ya simu yako kama ukiwa unafanyaje? Ukiwa unapenda kuangalia video za YouTube. Kwa hiyo fungua video yako, naenda kwenye setting, shusha chini, weka advanced, alafu weka nenda kwenye setting hapo juu. Kwenye setting ni hii hapa, kwenye vidoti vitatu hivi hapa. Ukiweka pause, setting ni hii vidoti vitatu hapa. Bonyeza setting chap, njoo quality, njoo advanced, alafu weka 144. Unaangalia video vizuri, hata video ya lisalizima na MB zako haziishi. Unaona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu sasa njia nyingine ya kusave data ni kwamba kwa application ambazo zinatumia location yako bila wewe kujua. Kwa mfano kama application ya Google Maps ambayo inatumia location yako bila wewe kujua, mara nyingi ukitaka ulimit hiyo application isitumie location yako na isitumie internet bila wewe kujua, njoo kwenye setting. Njoo kwenye setting kawaida ya simu yako, alafu shuka mpaka uone apps. Hapa kwenye hapa apps, fungua apps. Kwenye apps ukishafungua, sema bonyeza na apps hapa kwa juu, chap apps. Itakuletea apps zote, utaziona apps zako zote. Ukishafika kwenye apps, tafuta app imeandikwa Google Maps. Search tu Google Maps. Google Maps, alafu tafuta, utaiona hapa. Siku hizo mbadilisha, inaitwa Maps. Kwa andika tu Maps. Hii hapa application ya Maps. Application ya Maps leo nimetumia MB 269 kwangu, sawa? Sasa basi ukitaka uizuie isiendelee kusoma location yako unapoenda kila mahali, njoo hapa kwenye permission, sawa? Alafu sema location unaizima. Hapa sasa unasema imeandikwa allow all the time. Wewe sema deny. Ukisema deny unasema deny anyway. So maelekezo unasema deny anyway. Ukisha deny location yako inakuwa haitumii tena internet yako mara nyingi. Uanza kufanyaje? Kutafuta location yako. Unaweza ukafunga hata na microphone, isitumie microphone ili isisikie sauti yako. Kumbuka simu inafanya kazi bila wewe kujua, na rekodi kila kitu ambacho unakiongea na kusema. Kwa hiyo zima hivyo, alafu unakuwa haitumii tena data yako. Na kwa app nyingine yote vile, app ambayo unafikiri inatumia internet yako sana. Kwa mfano app kama labda sema Apple Music. Nataka nizime isitumie mbizi zangu Apple Music. Na unaanza hapo, unakuja unasema nini? Sasa kwa hii hapa ni tofauti kidogo. Unasema data usage. Unaona data usage hapa. Unaona data usage chap. Inakuonyesha kwa mwezi umetumia muda gani data usage hiyo. Sasa nikitaka nizuie situmie data yangu application kama inasema mobile data na zima chap turn off. Nikishazima mobile data hapa. Unaona mobile data not allowed nimezima. Hapo ilikuwa iko allowed, hapo not allowed. Nikishazima hivyo haitatumia tena internet yangu hata moja. Unaona MB zangu hazitaenda tena bure. Rudi nyuma tena. App nyingine yote ile unataka kuifunga unaifunga tu vizuri. Chukua app kama WhatsApp labda. WhatsApp hii hapo. Fungua hapo, njoo kwenye data usage. Sema unaona kwa hapo kwa last 30 days sijatumia nyingi sana, moja nukta hiyo hiyo, na soma vizuri hapa uone. Kama unaona inasema used 1.5 GB, 1.55 GB foreground, hiyo nilikuwa natumia nikiwa naona, alafu 1.14 GB on the background. Kwamba inatumia data bila mimi kujua, nyuma kwa nyuma bila mimi kujua. Yaani inakuwa inatumia bila wewe kujua, na refresh inafanya nini. Kwa hiyo ukitaka uzuie sile data zako, sema tu mobile data disable. Kisha disable mobile data kwenye hapa kwenye WhatsApp. WhatsApp application ya WhatsApp haitafanya kazi mpaka uje ufanyaje? Uje uruhusu tena data ukifanya kazi. Kwa kama kuna mtu ameshazoea kutumia simu yako anachezea kutumia internet na nini, unamwekea tu hiyo. Eh? Unaenda tu kwenye data usage unazima pap. Kama hajui kufungua atateseka sana, shangaa tu mbona haifanyi kazi, kumbe umezima huko, haitachezea data yako. Kwa hiyo kama kuna application yoyote ambayo inakula internet yako bila wewe kujua, njoo kwenye setting pale, njoo kwenye setting mobile network data usage, angalia application hapo. Ukishaiona application hapa, hata ukibonyeza hapa data usage unazima chap. Kama ni Instagram na lazima, kwa sababu Instagram inakulaga internet yangu, lazima maana hata tumia tena mtu Instagram kuangalia kutumia internet yangu kwenye simu yangu. Kwa hiyo unazima hivyo ili kusevu data kwenye simu yako, na utashangaa matumizi yako yatapungua sana, yatapungua sana. Unaona eh? Kwa hiyo basi umeona jinsi gani ya kusevu data kwenye simu yako. Umeona jinsi gani ya kuokoa MB ambazo zilikuwa zinaisha bure, zinapotea bure bila wewe kujua kwenye simu yako. Zipo triki nyingine nyingi nitazidi kufundisha kadri siku zinazozidi kwenda. Kwa hiyo basi fanya kusubscribe kwenye channel yetu ya Tech Africa. Kama hujasubscribe bado, Tech Africa ndio channel pekee hapa Tanzania ambayo inakupa video za 4K high quality za kiteknolojia. Nafanya kulike video zetu. Unapolike video YouTube, ile video YouTube wanafanya kuipush zaidi, inaenda kwa watu wengi zaidi, na watu wengi wanajifunza. Kwa hiyo basi kama una swali lolote, kama unataka nifundishe kitu chochote kile cha teknolojia, fanya comment hapo chini, andika unatamani nifundishe nini. Kama wewe ni subscriber mpya, comment hapo chini sema umesubscribe lini, na je unapenda video zetu na vitu kama hivyo. Asante sana, mpaka wakati mwingine, sina zaidi, nikutakie wakati mwema. Asante.